Habari asubuhi Philip. Salama sana Billy. Umemkaja asubuhi ya leo? Namka vizuri kabisa. I hope you're keeping safe bro. Kabisa kabisa. Umemkia akaunti gani? Mimi na niko maeneo ya Uasin Gishu. Mhm. Na ndio kwa maana tunawasiliana kwa simu. Mhm. Na huku tunaendelea vizuri kabisa na tumekuwa tukiwasikiza na swala hili nyeti la ufisadi. Swala ufisadi ambaye sasa hivi tukilita donda sugu basi at least lishapita donda sugu Philip. Tumekuwa tukilita donda sugu tangu nasoma. hata utasikia watu wakiita saratani. Sasa imekuwa saratani au zaidi? Yes. Otherwise kama ESCC tukiongea asubuhi ya leo, are you proud of the work you've done so far kupambana na ufisadi hapa nchini? Mimi kama afisa wa tume ya kupambana na ufisadi kwa miaka 10. Naam. I am very proud kulingana na ile kazi ambayo tumefanya. Mhm. Haswa wakati huu ambapo tunaongozwa na mtendaji mkuu mgeni ambaye anaitwa Major Twalib Mbarak. Naam. Nafikiri kwamba Wakenya wameona hatua ambazo tumechukua hivi karibuni. Mhm. Na ndio kwa maana mnaona vitu ambavyo havijafanyika nchi hii tangu tupate uhuru. Naam. Kwa mfano mliona juzi tulifunga mbunge wa Sirisia huyo. Mbunge wa Sirisia. Naam. Honorable John Waluke. Mhm. Mfungo wa miaka 67. Naam. Na zaidi ya hapo wameambiwa arejeshe pesa zaidi ya milioni 700. Mhm. Hili ni jambo ambalo halijawahi tendeka humu nchini. Naam. Na pia nimefurahi kwa sababu umetaja kazi ambayo sisi huwa tukifanya kama mawakili. Naam. Na ni kazi ya kurejesha mali ambayo ilipotoshwa kwa ufisadi. Mhm. Umemtaja jamaa mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi, alikuwa analipwa ilikuwa ni 50,000 na kitu. 53. Lakini ukimhesabia ukiangalia mali yake ukitazama unapata kwamba assets zake ni zaidi ya milioni 100. Na si kwamba alichukua mikopo wala mortgages. Naam. Hakuna nini. Na ingawa hiyo kesi bado inaendelea, ningependa kuwajulisha wasikilizaji ya kwamba kesi ambazo tumerudisha mali hiyo aina hiyo ni aina ya ufisadi ambayo inaitwa unexplained wealth. Naam. Yaani huyu mtu hapo na mali ambayo hawezi kuelezea alipata kwa njia gani. Naam. Na ile kesi ambayo ilikuwa ya kwanza ilianzia Mombasa pili. Mhm. Na huko Mombasa tulimpata aliyekuwa managing director wa Kenya Ports Authority. Mhm. Na ndani ya miaka miwili. Naam. Alikuwa na 74.3 million. Ndani ya miaka miwili. Miaka miwili. Na hii ni pesa zaidi ya mishahara na zaidi ya biashara zake ambazo ni halali. Zaidi ya mikopo ambayo pia amepewa kwenye mashirika ya kupeana mikopo. Na ni vizuri umetaja mikopo. Naam. Kwa sababu kama unavyojua wafanyikazi wote wa umma huwa wanajaza form fulani. Sijui kama unajua hiyo form. Naifahamu. Inaitwa wealth declaration. Naifahamu. In fact, the full title ni Declaration of Income, Assets and Liabilities. Naam. Kwa hivyo unaelewa hapo mwisho kuna liabilities. Mhm. Ndani ya hiyo form kama kuna mkopo, mkopo utaonekana hapo. So huyu managing director mlimpata na pesa ngapi ati? 74.3 million. Ndani ya miaka miwili. Ndani ya miaka miwili. Ningependa nikupatie chronology na zile hatua ambazo tumechukua ndivyo tufike mahali ambapo tunasikia we are very proud of what we have achieved. Naam. So kama hiyo ilikuwa kesi ya kwanza ilikuwa 2017. Mhm. Baada ya miezi miwili tukapata nyingine ya jamaa anaitwa Stanley Mombo Amuti. Mhm. Na Stanley Mombo Amuti alikuwa hasibu. Mhm. Hasibu mkuu kwenye National Water. Naam. Na ndani ya miezi 10. Mhm. Katika miezi 10. 10 months. Patikana 41.2 million. Hizi hela ambazo unazitaja. Hizi hela ambazo unazitaja Philip. Yes. Ni hela ambazo zipo not in asset form, ni hela kwenye benki. Ni mchanganyiko. Oho. Ni mchanganyiko na ni rahisi kujua kwamba mtu ako na hela ambazo si halali kwa sababu kwa mfano utapata akaunti yake iko na pesa mingi. Naam. Utapata mshahara kama huyu jamaa wa National Water. Naam. Mshahara wake ulikuwa kama 100,000 hivi. Mhm. Lakini unapata kuna siku moja alienda akabank cash.
alienda kwenye ATM, anaweka laki moja, aliweka laki moja mara 16. Kwa siku moja? Kwa siku moja. Mara 16 kwa siku moja? 16. Hebu fanya hiyo hesabu, hiyo ni 100,000 times 16. Hey. Hiyo ni 1.6. Kisha akatoka hapo, akaenda benki nyingine. Naam. Akaweka 100,000 mara 15. The same day, Standard Chartered Harambee Avenue. Wa. Sasa maswali kama haya ndio tunapeleka hawa watu kotini, na tunamwambia hebu elezea mahakama hizi pesa ulikuwa unatoa wapi. Kwa sababu akishindwa kueleza, ndio sasa hapo unaona kwamba kuna kitu fulani hapa kinaendelea. Kabisa, kuna ukumbuke kwamba huu ni uchunguzi ambao ulifanyika kitambo na ukakamilika. Naam. Na baada ya kudhibitisha mtu hapa na mali ambayo imezidi mshahara wake kwa umbali sana. Pengine Philip, tukiongea kuhusiana na masuala ya ufisadi, ni kesi ngapi ambazo tunaweza ziita high profile ambazo mmefanikiwa kuzishika na kupeleka watu mahakamani na ikaisha? Manake wengi watahoji kwamba mnafanya kazi ndio, lakini mnashika samaki wadogo wadogo, wale ambao wanaitwa big fish. Wale big fish hamuwashiki. Pengine nataka niongelee kesi za zile high profile. Philip, mmefikia ngapi so far ambazo zimekuwa successful? Alright. Vile ningependa kueleza Kenya ni kwamba tume yetu ni tume huru na inafanya kazi na inafanya uchunguzi kulingana na Wakenya wote. Naam. Kwa hivyo sisi hatuchagui, hatubagui. Naam. Hakuna big fish au small fish. Lakini ninaelewa ya kwamba kesi ambazo huwa ziko na high profile huwa zina resonate zaidi kuliko hizi zingine. Na tukiongea kuhusu kesi high profile, ile ambayo tuliona wiki iliyopita ya Grace Wakungu, John Waluke na marehemu Jacob Juma ambaye ndiye alikuwa anamiliki hiyo kampuni ya Herald, ni mojawapo ya kesi ambazo zimeenda zikasikizwa na zikakamilika. But he's not there to defend himself. Maskini hayuko nasi, lakini vitendo vyake vinaonekana kulingana na stakabadhi ambazo ziliwasilishwa mahakamani. Naam. Kwa sababu tunadili na evidence. Mm-hmm. Okay. So hiyo ndio kesi ambayo nasema ni high profile kabisa. Nimechukua miaka mingi kama sisi ambao ndani ya tume tunafanya kazi pamoja na Office of the Director of Public Prosecution kufikisha kesi kama hiyo mahakamani, nayo mahakama ikawa iko courageous. Naam. Kuhukumu mtu wa aina hiyo wa level hiyo na kupatia fine ya pesa kama hizo. Naam. Yes. Hela ambazo umeweza kurecover kutoka kwa wafisadi ambao wamehukumiwa ni hela ni kama kiasi gani cha pesa sasa hivi? Ningependa kueleza wasikilizaji kwamba tunaweza kurejesha hela hata kama mtu hajahukumiwa. Unanipata? Naam. Kwa sababu ufisadi especially hiyo yenye tricky ametaja hiyo high level corruption. Naam. It is white collar crime. Yaani wale watu wanatumia stakabadhi. Mhm. Na huenda ikawa ushahidi ambao tuko nao unathibitisha tu kwamba mali imepotea, lakini hatujui haswa tutamhukumu huyu mtu ambaye tutamshtaki na makosa gani. Kwa hivyo tunarejesha mali. Na ndio kwa maana unaona ile kesi imeanza nayo ya Patrick Ochieno wakati. Yes. Hiyo ni aina moja ya kesi ambazo tunarejesha mali hata kama hatujamshtaki mtu. Naam. Hii nyingine nimekutajia ya former MD KPA. Huyo ni mtu high profile sana. So kwa ufupi ni kama National Water. Kwa ufupi ni kama hela ngapi hivi bwana Philip? 13.2 billion kwa mwaka uliopita. 13.2 billion. 13.2 billion. Hebu piga hiyo hesabu. Uone kwamba tume ya kupambana na ufisadi imefanya kazi kubwa sana. Naam, nikukurekesha nyuma kidogo kuhusiana na masuala ya ufisadi. Kuna hizi government parastatals ambazo zinahusika na ufisadi sana sana. Tukianza pale kwa NYS, tukianza pale katika Wizara ya Afya, tukienda pale kwa mambo ya masuala ya chai, ni kesi kubwa kubwa ambazo zimeshika ulimwengu mzima na Kenya kwa jumla, lakini hatujaiona mtu akishikwa na tuhuma za ufisadi na akipelekwa mahakamani na kesi kuisha. Pengine nini huwa kinafanya hizi kesi ziweze kuchukua muda mrefu hivi, Philip? Okay, jambo la kwanza si eti watu hawashikwi. Kama unavyojua kuna watu wameshtakiwa na wako kotini kesi za NYS, sio? Samaki wadogo.
wale ambao wamepatikana na hatia. Mhm. Unajua as I said tunatumia evidence, tunategemea ushahidi. Naam. Na sio fununu, sio porojo, ni ile stakabadhi ambazo ziko hapa, na stakabadhi zikiandika jina bili mia, no. Ni bili mia ndiyo atashitakiwa. Naam. Lakini swala la pili kuhusu ni nini nasababisha kesi kuchukua muda mrefu. Naam. Jambo la kwanza ni uchunguzi pia ni complex sana. Kivipi? Kwanza ujua wafisadi si kama majambazi, si kama wezi, si kama watu ambao wanakunyanga, wanakunyanganya simu yako alafu unawaidentify, unasema walikuwa wamevaa nguo fulani, no. Walikimbia upande fulani. No. Haa ni watu ambao wanapanga hii kazi mapema. Wanapiga hesabu vizuri tu yani. Kabisa, na kwa Kiingereza tunasema corruption is collusive in nature. Mm-hmm. Ni watu wawili ambao wameafikiana. No. Na watapanga mpango ndiyo waibe hizo pesa. Mm-hmm. So it is very complicated. No. Alafu kuna wakati ambazo hizi hela zinatoka humu Kenya zinaenda nje. No. Au kuna sehemu ya ushahidi ambayo inahitajika iko nchi nyingine. Mm-hmm. Na kuna taratibu za kutafuta ushahidi wa aina hiyo. No. Na hizo taratibu pia ni complicated, zinachukua muda. Mm-hmm. Na baada ya hiyo kazi yote tunafikisha kesi mahakamani. No. Pia mahakama iko na challenges zake. Mm-hmm. Kwa mfano, ikiwa mahakimu ni wachache, ni kumaanisha hizi kesi zote zitasikizwa haraka. Itachukua muda. Hiyo ni kweli, itachukua muda. Na ikiwa stakabadhi ni nyingi, unapata kuna wakati tunafanya kesi hii ya mahindi ya NCPB. Naam. Unapata stakabadhi evidence ni pick up nzima ya makaratasi. Naam. Unapata washukiwa ni washukiwa 30 na kila mshukiwa ako na wakili wake. Naam. Na kila wakili ako na haki ya kumsimamia na kumwakilisha client wake. Naam. So vitu kama hivi vinachangia. Lakini ningependa kuwaambia wasikilizaji na Wakenya kwamba ukitazama hii kesi ambayo ilikamilika ya juzi ya John Oluke na Grace Wakungu. Naam. Hii kesi ilikamilika ndani ya miaka miwili, chini ya miaka miwili. That's a record breaker. It is a record. Naam. It is not the best, but we can do better. Naam. Na sasa hizo ndio vitu ambavyo vinachangia kesi kuchukua muda. Mhm. Na si ati tume haijitahidi kuwashtaki hawa watu kwa hukumu. This is the reality of the country that we live in. Kuna maswala fulani ambayo yanaibuka Philip, kwamba EACC ni kwamba ni tume ambayo haina meno ya kutosha kuweza kuuma. Kwa sababu gani? Ni kwamba umesema mwenyewe kwamba ofisadi ni watu ambao wanaitwa skimmers kwa lugha ya Kiingereza. Kwamba najua mimi nitashikwa na tuma za ofisadi, kwa hivyo kwa mfano kama nimechukua mali ama hela, nitaziweka kwa account ya mtu fulani ambaye hata uhusiani na mimi, sio? Ama nitumie junior staff kuweza kufanya harakati zote za ofisadi. Mwisho wa siku jina langu kama junior staff ndo liko pale, alafu mimi ndo nashikwa. Pengine kama EACC, do you realize such things and how do you help? Ama kwamba kila mtu anabeba msalaba wake? Hilo ni swala nzuri sana, kwa sababu unajua hata hizi kesi ambazo tunawasilisha mahakamani ni kama evolution, it's a process of evolution. No. Tunaanza mahali fulani. Mm-hmm. Tunaenda tunapeleka malalamishi yetu kotini. No. Hakimu anakubali ama anakataa, lakini kuna siku itafika tutakuwa tunaambia hakimu usiangalie huyu ambaye amesajiliwa. Mm-hmm. Kwa sababu hii mali imesajiliwa kwa jina la huyu mtu, this person is only a registered owner. Kuna yule mtu ambaye ni mwenyewe halisi, beneficial owner, na tunataka wewe uwe na courage ya kusema hata ingawa hii mali imesajiliwa kwa jina la bili, tunajua mwenyewe ni MCA tricky. Na hizi vitu huchukua muda. Mnaenda mnafaulu kesi moja, mna regroup, mnatengeneza nyingine, mnapeleka, mnajaribu kupersuade yule hakimu, mnaenda pole pole, it's an evolution process. Swala la NYS limefikia wapi, Philip? NYS kesi iko kotini. I think hiyo iko, hii ni jambo ambalo tunaweza kuthibitisha hata ukiangalia kwenye mtandao. Kesi ya NYS inaendelea. Na inaendelea kama kesi zingine zozote. Hakuna jambo ambalo linafanyika kwa njia tofauti. Pengine kuna matumaini kwamba muende mkashinde kesi ama kesi inaendea mrama, kwa sababu the last time we checked ni kwamba ilikuwa kidogo kesi inawalemea kama EACC. Ningependa pia watu waelewe kwamba wakati huu tunafanya kazi kama tumeungana. Na. Tunafanya chini ya mwavuli ambao unaitwa multi agency task force.
na ndani ya hiyo multi-agency task force utapata tume ya kupambana na ufisadi, utapata ofisi ya Director of Public Prosecution, utapata KRA mna ndani, utapata DCI mna ndani. Na kama sijakosea, kesi za NYS haswa zile ambazo zinaendelea, zile zinataja watu wanaitwa akina Ngirita, hizo ni kesi ambazo zinasukumwa na DCI. Lakini tunafanya kazi pamoja kama tumeungana chini ya huo mwavuli wa multi-agency task force. Hili swala la multi-agency task force, by the way, likuja mkapigana sana wakati moja, hususan kuhusiana na ile kesi ya KPA, wakati DCI na DPP walitofautiana pakubwa sana. Je, swala la tofauti kama hizi huwa linaathiri vipi, na kama nyinyi tume ya kupambana na ufisadi huwa linaathiri vipi hususan? I think watu wameexaggerate hizo tofauti, na ni jambo la kawaida. Hata ukiwa nyumbani kwako na uko na watoto, si lazima watavutana. Bila shaka. Na sidhani kuna athari yoyote, kwa sababu dakika ya mwisho yule mtu ambaye anawasilisha mashtaka kotini, kazi yake inajulikana, ni DPP. Sisi kazi yetu ni kuchunguza, tunafanya recommendations, maelekezo yetu. DPP anaangalia na akikubaliana nasi, anawasilisha mashtaka kotini. Na ningependa kujulisha Wakenya ya kwamba kati ya kesi ambazo huwa tunafikishia Director of Public Prosecution, I think 90% huwa tunakubaliana naye. Yes. Lakini huwa nafika wakati ambapo mnafika mahakamani Philip, alafu inadaiwa kwamba hakuna uchunguzi, mnahitaji muda zaidi wa kufanya uchunguzi, yetu mmewasilisha kesi, na hapo inaleta mvutano kati yenu na mahakama, kwa sababu inakuwa ni blame game. Mahakama inawalaumu nyinyi, nyinyi mnalaumu mahakama, alafu inabidi kesi inapotea. Pengine kama mnasema 90% mnapeleka, lakini zile kesi ambazo zinafaulu kwenda mbele ni chini ya 50%, Philip. Bibi, nafikiri una kosea ukitaja EACC ikiwa na hizo shida. EACC haina hiyo shida ya kwenda kufanya uchunguzi baada ya kufungua mashtaka. System ya kazi ambayo EACC inatumia, huo uchunguzi umekamilika, iko na maelekezo, na baada ya maelekezo ndivyo mtu anafunguliwa mashtaka. Kwa hiyo sijui kama unajua kesi yote ambayo inasemekana EACC wanahitaji kurudi kufanya uchunguzi, sio EACC. Kwa hivyo blame game inabaki kwa maafisa hapo. Sijasema hivyo pia. Mimi nikiwa hapa naiwakilisha EACC, na naweza kuambia kwamba EACC tunatema unafika kotini, uchunguzi unakuwa umekamilika kabisa. Yes, na ni kwa sababu ya sheria. Sheria ndiyo imesema lazima tufanye hivyo. Tumalize uchunguzi, tupeane maelekezo, alafu DPP akikubaliana nasi, tuwasilishe mashtaka mahakamani. One of the biggest achievement about kama EACC mnaweza kuboast kwamba mmefanya za kuweza kupambana na ufisadi na kuleta kesi ambazo ni za ufisadi na ku recover zile assets, pengine ni gani? Kuna moja ambayo huwa inaniguza moyo sana. Kwa sababu tulirejesha kiwanja ambacho kilikuwa kimemilikiwa na University of Nairobi. Na sijui kama unajua hapo ukipanda Agnes Kodek kabla ufike Galana Road upande wa kulia, kuna kiwanja hapo kilikuwa kimenyakuliwa na majamaa wanajiita Abadea Contractors Limited. Hicho kiwanja ni cha university. Na wakati tulimaliza hiyo kesi na valuation ikafanyika, ilikuwa value yake ni 2 billion Kenya shillings kwa kesi moja. Bilioni mbili. 2 billion. Na hiyo ni ardhi ambayo ilikuwa imeshapokonywa. Na aliyekuwa amepokonya hiyo ardhi hata alikuwa ameenda kotini na akaishtaki university, akisema mali ni yake na alipata kwa njia haki. Lakini wakati EACC waliingililia na tukathibitisha kwamba stakabadhi zake zote ni gushi, kesi yake ilitupwa na tukarejeshewa hiyo mali. Kwa hivyo University of Nairobi should be very happy, wana kiwanja chao cha 2 billion ambacho kilikuwa kimenyakuliwa. Tukienda kumalizia, Philip, zile changamoto ambazo mnapitia kama tume kupambana na ufisadi humu nchini, pengine ni gani? Hususan tukiangalia zile kesi ambao huwa zinagusa mawaziri waliokalia viti, yakihusisha mashamba, especially ile shamba la Nairobi hapa hivi, yakihusisha watu ambao wameshikilia nyadhifa za uongozi. Pengine changamoto ambao mnapitia kama tume ni gani? Bili, hizi changamoto huwa zinakumba law enforcement agencies kila mahali. Na nasikia umetaja mawaziri, lakini unajua ya kwamba tume imefungua mashtaka dhidi ya mawaziri, na haya ni mambo ambayo yanajulikana.
kabla ya Secretary of Treasury ilifunguliwa mashtaka. Naam. Yes, so kazi tunafanya. Lakini ni vizuri umetaja hawa watu kwa sababu hawa watu huwa wanaitwa politically exposed persons. Naam. Na hauwezi kutenganisha siasa na ufisadi. Mhm. These are almost two sides of the same coin. No. So utapata pengine mko na nia ya kuchunguza mtu, lakini pia yeye ako na access. Mm-hmm. Ako na power, ako na influence. No. Na ujui anatumia hii power yake ama influence yake kuwaumiza kwa njia gani. No. Kwa mfano unaweza pata mtu amesema ametoa mswada tume ikuwe disbanded. Mm-hmm. Lakini anasema hivyo kwa sababu anajua tume inamchunguza. Naam. So hizo ni changamoto. Changamoto zingine ni kwamba huyu mtu na influence yake haujui anaenda kwa ofisi gani zingine na anajaribu kutafuta usaidizi. Mhm. Changamoto nyingine ni hawa watu kwa sababu wako influential na wako na pesa, wanachukua mawakili wakubwa wakubwa hapo Nairobi na wanaenda kule wanasumbua pale kotini, wanaendesha kesi, anaendesha kesi inachukua miaka na miaka, na wakenya wanakuwa frustrated because hawaoni kama kesi inakamilika. Sasa wakati wa kuchukua mawakili kama hawa, mtu anakuja na ushahidi pick up nzima, anakuja na ushahidi maboksi kama laki moja hivi. Pengine hapo, na tunajua tunakuomba justice delayed is justice denied, sio? So changamoto kama hii, Philip, inaweza kuepukika vipi labda? Ni muhimu huwa tu tumeketi chini sisi upande wetu wa kufanya uchunguzi kama EACC, upande wa mashtaka kama DPP na pia judiciary, na tusikizane. Mm-hmm. Kama ni kesi ya aina hii, kwa mfano utapata kuna shahidi kama 20 ama 30 na wote wanakuja kusema the same thing. Na hakuna haja ulete washahidi 30 kusema nilimuona ili akitia sahihi kwenye hii voucher. No. Okay. Lakini kwa sababu ya nature ya vile tunafanya kesi hapa Kenya, kuna ule woga na usipoleta hawa mashahidi wote, huende ikabatilisha ikasema you did not prove the case to the required standard. No. So tuko na huu woga wa kupoteza kesi because tunafanya kazi kwa niaba ya yenu wa Kenya na hatutaki yes, tuende kotini tuangushe kesi. So ni lazima hawa watu wakae chini tusikizane. Kama sio muhimu kuleta mashahidi 30 kwa sababu the same thing tunahitaji wawili au watatu, sawa. Kama sio lazima washukiwa wote wakuwe na mawakili wawili wawili. Naam. Kama uliona wakati sentence ya John Oluke ilikuwa inasomwa. Naam. Mawakili walikuwa wangapi? Walikuwa wanne. Wa Oluke. Kwa Oluke, na ilikuwa ni kesi ya ni maneno ya malilio tu. Ilikuwa ni mitigation. Mm-hmm. They had four lawyers to mitigate. No. So when you see those kind of things, lazima tuketi na tusikizane. It is not necessary. No. Na ukumbuke kwa sababu hizi kesi zinahusu stakabadhi, kama document iko na sahihi ya bili. No. Na wale wamekubali ni sahihi ya bili kwa sababu document imepelekwa mpaka kwa document exam. Si tukubali itolewe kama ushahidi bila kuvutana kotini. Kwa hivyo mnaanza kuvutana. Mnaanza kuvutana kwa document mwanzo kabla kesi ianze. Mnavutana hata koma, hata full stop. Ni kisa sababu ni hawa mawakili wakubwa kubwa wanataka kuleta technical knockout. Well, hata wao wako kazini. Naam. Na lazima watumie mbinu zozote zile ile kuwatetea maclient wao. Lakini kuna vitu ambazo tunaweza kukubaliana. Kwa mfano, ukienda nchi nyingine ambazo ziko developed. Naam. Kesi mingi huwa zinakamilika kwa kitu ambayo inaitwa plea bargain. Naam. Na plea bargain ni kumaanisha huyu mshukiwa ameonyesha ushahidi, pengine ni kama tulivyosema pick up nzima ya ushahidi dhidi yake. Naam. Na ameonyesha kila kitu na amejua hii nikienda kotini hii lazima nitafungwa. Naam. So badala ya nifungwe miaka 10, nikubali nifungwe miaka 5. So I am convicted. Naam. Ninafungwa miaka 5 na ninalipa fine. Naam. So in a lot of countries they secure convictions na hiyo maneno ya plea agreement. Aha. Pengine tukimalizia Philip, tumeona kama county 9 hivi MCAs wakidai kwamba bwana magavana wao ni wafisadi na wana imani nao na wanataka kuwabandua. Pengine is there any county ambayo iko under investigation na EACC ama mnaimulika? Labda utanitajia county gapi, lakini ni county gani kwa majina? Labda unaweza kunitajia ni county ngapi mnazichunguza, na ile ambayo imekuja juu kabisa ni ya Waiguru. Pengine mnachunguza county ya Waiguru na Waiguru mwenyewe mnamchunguza au la? Okay, kaunti ambazo zinafanyia uchunguzi ni kadhaa, na kuna zile ambazo hata tume
kufikisha magavana mahakamani. Naam. Nafikiri unajua kwamba gavana wa Samburu ameshtakiwa. Naam. Kama sijakosea gavana wa Busia pia ako na kesi. Naam. Na kesi zimo. Hatuwezi kuzungumzia zile ambazo bado zinafanyiwa uchunguzi kwa sababu huenda tukakiuka haki za mshukiwa. Lakini ni kaunti kama ngapi hivi mnafanyia uchunguzi? Siwezi nikakwambia kwa hakika ni a specific number. No. Siwezi nikakwambia kwa hakika, lakini kesi zimo. Lakini jambo ambalo ni muhimu bili. Naam. Kwangu ni kwamba, na ni jambo ambalo Major Tony Baraka amekuwa akisisitiza. Naam. No. Ni wa Kenya wachague viongozi ambao ni waadilifu, people of integrity. Naam. Ukichagua viongozi ambao ni waadilifu, vitu vingi ambavyo tunaona vinafanyika kule kwenye county, hatutaona. Ni kwamba inaanza kwetu sisi kama raia. Nafikiri ni ujumbe ambao tungependa kuhimiza na kusisitiza. Naam. Mtunge mikono. Mtupatie viongozi ambao ni viongozi wazuri. Naam. Nao wakienda huko wanatekeleza majukumu yao bila kujihusisha na ufisadi. Nashukuru sana Philip. Pengine katika miaka yako 10 ama experience yako 10, nadhani kwamba kutakuwa na siku ambapo ufisadi utatokomea kabisa hapa nchini Kenya. Mimi niko na imani kabisa na ningependa kupatiana mfano. Naam. Wa tuseme kitu kama HIV. Kuna wakati HIV ilikuwa imelipuka especially huku Sahara. Naam. Lakini baada ya muda tunabadilisha mienendo yetu. Tuna develop madawa. Naam. Na ile kitu tunafanya ni kupunguza to manageable levels. Naam. Hauwezi kuiondoa kabisa kwa sababu vitu vingine it is human nature. Naam. Ni kama kutabiliza kesi za mada. Hauwezi maliza kesi za mada, watu bado huwa wanaumana. Naam. Na watu bado wanaiba. Kwa hivyo hata wafisadi bado watakuwa na wataendelea kuerevuka na vitu. Use corruption to manageable levels. Lakini kuisha kabisa inaweza kuwa ngumu, lakini angalau tunaweza kuipiga vita kikamilifu. Iwe kidogo tunaweza sema tumeshinda ufisadi. Mimi na mimi naona kuna dalili ya kwamba we headed in the right direction. Kwa maana tunapata conversions kama hiyo kubwa ya China Oluke, tunarejesha mali ambayo ya thamani kubwa kama hiyo shamba ya 2 billion. We are headed in the right direction. Nimeshukuru sana Philip kuweza kuongea nasi asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha. Nashukuru sana. Karibu.